Parliament, Mheshimiwa Bwana Senator, Mheshimiwa Deputy Governor, Mheshimiwa Naisuda, family, mzee wetu aliotuacha, kanisa, mabibi na mabwana, mjambo nyote. Mimi nimefika hapa kwa sababu tumeshikana na sepe mingi sana. Kutoka 2011, Jackson ndio alikuwa anafanya kazi nyumbani kwetu. Anasimamia security ya boma yangu, anasimamia security yangu, mpaka amekuwa mtu wa nyumbani kabisa. Na naona Ben pia ni rafiki yetu na tunajuana. So sisi kufika hapa, nimekuja kutoa rambirambi zangu mwenyewe, za familia yangu, bibi yangu. Na nilipofika hapa nimesikitika sana, manake mama yangu alikuwa anataka sana kuja hapa kutembelea familia Jackson, lakini Mungu akamchukua. So mimi nimefurahi kufika hapa sana leo. Na huyu mama MP wenu ni mama shupavu sana. Nyinyi watu wa Samburu mko na bahati sana kuwa na mama kama huyu. Na ile siku mkiamua mumechoka na yeye, sisi watu wa Pwani tutakuja kumchukua tumweke huko kwetu. Na tulifanya, alinifanyia campaign ya kali sana huko bunge mpaka nikachaguliwa. Unajua election yangu inafanywa huko Parliament na Senate. Na huyu mama ndio alinisimamia kabisa paka nikashinda hiyo. Sasa mama, kuna kampeni ya pili inakuja. Mheshimiwa, kampeni ya kuhakikisha kwa Junet anachukua hii kiti ya ODM uko Parliament. Na sisi lazima tufanye bidii achukue hiyo. Manake ni anastahili. Amesimama na baba miaka mingi, amewakilisha ODM kila mahali, tumesafiri nchi nzima hii kwa kampeni ya baba, na sasa yeye pia ndio ametuingiza kwa hii serikali. Tunashukuru sana. Lakini leo nimekuja kukushtaki hapa. Manake anasema Junet ni Muislamu. Ameambia Junet kuja nunua nyumba hapa. Kisha sema hata bibi tutakupatia. Kisha mimi nikauliza, na mimi mbona umenisahau? Anasema wewe umekuwa mzee. Sasa kebu niulize wazee hapa, nyinyi mmeshinda kazi kweli? Mbona nazuleta madarao kwa mumwambia? Na sisi pia tunashukuru kwa President William Ruto kukubali kuungana na vyama vingine kustabilize nchi. Huwezi kuuliza landlord ni nani na tenant ni nani. Kila mtu anashika na zima moto, si kweli hiyo? So baba ameshikana na Raila, sorry, baba ameshikana na Ruto na viongozi wengine kuzima hii moto. Lakini nasema tukiingia huko ndani, tusisahau ile sababu ambayo ilileta hii moto hapa. Na tuhakikishe zile sababu zilizoleta balaa kwa nchi tuziondoe. Otherwise itakuwa kuna maana kuingia kwa serikali. Si ni kweli hiyo? So mimi sina mengi. Nawashukuru nyote na kuja kutoa pole tena. Na huyu ndugu yangu Jackson alikuwa anafanya kazi kwa PS moja huko baada ya 2013 election. Ilipoanza 2017 election, mimi nikasema lazima huyu arudi kwetu. Nikaenda kwa huyo mama, nikalia kidogo, mama kamrelease. Wiki moja aliporudi kwangu, au mabodyguard wake wote waliuliwa na Al-Shabaab. So huyo akanusurika kwa sababu mimi nililazimisha arudi kwangu. Nikamwambia, wewe Jackson, mimi nakudai mbuzi sasa. So nimefika hapa nyumbani, unipatie mbuzi yangu, nipandishe kwa helikopta. Mheshimiwa Janeta kuna nafasi kidogo huko mbele, atashika huyo mbuzi paka tufike Mombasa. So asanteni sana, nimekuja kutoa pole sana. Mungu amweke mahali pema. Asanteni, mubarikiwe nyote. Thank you. Uh,
Senator wa Samburu, Deputy Governor, waombelezaji wote na wasifu, Bwana asifiwe, na wasalimia Bwana asifiwe, Bwana asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Junet Mohamed. Nimefika hapa leo kuja kuombeleza na familia ya mzee Lesepe, kwa sababu ule mzee Lesepe alikuwa rafiki yangu mimi mwenyewe, kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi na kijana yake ambaye anaitwa Ben Lesepe. Tumefanya na yeye kwa muda mrefu sana, kuanzia miaka ya 2013 ama 2012 hapa ndio tulianza. Paka saa hii tumefanya pamoja, tumefanya siasa pamoja 2017, 2022 paka saa hii. So ni familia wetu ambaye tuliposikia nimelete, tuliposikia mzee ametuacha, nimelete rambirambi yangu na ya familia yangu, ya baba yangu, mama yangu na wazazi wangu wote wamelete, nilete rambirambi yao hapa. Hiyo familia tuko karibu sana, kwa sababu vijana yao ni watu ambaye waaminifu, watu ambaye wanajua kazi, na ni watu ambaye wanajua kutumikia watu. Huyu Lesepe sio askari ama bodyguard peke yake. Yeye anafanya kazi mingi kwa ofisi yangu. Yeye ni kama PA. Yeye ndio wako na kila kitu. Yeye ndio kama mtu ya kusaidiwa, yeye ndio anasaidia. Yeye ndio yuko na hiyo mfuko. Anafanya kazi mingi sana. Ni mtu mwaminifu sana. Hakuna siku hata shilingi yangu moja imepotea. Na mimi nawaachia yeye yote, naambia wewe shika. Mtu akiwa na shida msaidie. Analete hisabu baadaye jioni na inaingiana. Sio ni mtu lazima niongee naye nisikie ushauri wake. Kama anapinga mimi nawaacha. Kwa sababu yeye ni mtu ya anajiona na watu wengi hapa ndani ya bunge anaweza haribu hiyo kitu. Lazima niite kwanza niseme unaonaje hivi neno, sema iko sawa au tuendelee basi. Mmechagua mama mzuri sana, mama ambaye ana ujasiri na anajua kazi ya siasa kabisa. Huyu hako na ficha mzuri sana ya kisiasa, Mungu akimwacha. So mimi nashukuru nyinyi. Senator vile amesema ni rafiki yangu. Lesepe ndio amefanya tumekuwa marafiki. Lakini ile kitu nimeshangaa leo, senator alikuja senate kama yeye ni kijana mdogo sana. Sasa hivi amekuwa mzee. Sijui ni shida gani hii. Si senator amekupata ba. Hata nywele karibu inaruka kwa kichwa yote. Hii ni shida ya siasa hii. Hii ndio siasa. Karibu sana kwa siasa senator. Lakini yeye pia ni mtu ambaye tumefanya naye kwa karibu. Unajua mimi ni Msomali, nimechaguliwa na Wajaluo, na mimi ni rafiki ya Wasamburu. Wale wanafanya kazi kwangu Wasamburu sio Lesepe peke yake. Kuna wengine wengi wanafanya hapo, watatu, wanne. Lesepe ndo alilete hawa moja moja, Ndonga, sijui yule mwingine anaitwa nani, wako wengi sana. Mimi nikitaka tu natuma yeye, naambia tafuta watu, analete. Yeye pia anatoa watu hapa tu. Yeye pia ni mtu anapenda jamii yake. Ayangeli mbali. So ni tunafanya na hao vizuri. So mimi nimechaguliwa huko na Wajaluo, lakini kama ningetafuta kabila lingine ningechukua Samburu. Ningesema mimi ni mtu, mimi ni Msamburu. Hata sura inafanana tu, sio tofauti sana. So tumefanya pamoja namna hiyo, na tutafanya pamoja na viongozi wenu. Muko na watu ambao tunaweza fanya kazi pamoja. Jambo la tatu, kwa sababu ya mvua. Watu wanasema sasa mambo imebadilika. Sisi bado tuko ODM. Sisi tuko nini? Vile Raila amesema, unajua nchi yetu
Wanasema kuna three arms of government. Kuna executive, legislature, na judiciary. But tunajua baba pia ni fourth of arm of government. Yeye pia yako kivi yake. Yeye pia ni mtu unamjua. Kasi yake ni ngumu. Ni mtu ambaye yako na wananchi. Sasa hawezi kufanya vitu hivi tu bila kushauriana na baba. Si namna hiyo? Yuko mtu anaweza jaribu hiyo? Ukijaribu si utaanguka tu. Sasa sisi watu yetu wengine wameingia kwa serikali. Watu wengine na wengine wataingia. Lakini sisi ndani ya bunge ambaye mimi ni whip bado tuko ODM. Tunasimamia wananchi na tutafanya kazi yetu kwa bunge vile wananchi wanataka. Na lazima serikali ambaye hata kama wale wametoka kwetu wameenda wasipofanya mambo kwa manufaa ya wananchi bado tutapinga tu. Bado tutapinga. Lazima wafanye mambo kulingana na vile wananchi wanataka. Tumeelewana hiyo? So sisi kama ODM tutakuwa na chama chetu cha ODM. Raila, Amolo, Odinga. Unajua juzi niliona Biden akiongea akisema ya kwamba ile kitu itamtoa kwa hii maneno ni Mungu akikubali tu. Sisi pia tuko namna hiyo na Raila. Ni Mungu tu anasa toa yeye, sio sisi. Sisi hatuna nguvu ya kutoa yeye. Yeye ndio baba yetu, yeye ndio kiongozi yetu. Lakini sisi kitu ambacho naye ni ubaguzi. Sasa ile serikali imetengenezwa, watu wanasema hawa ni watu wa Simio, hawezi kuwa kwa serikali. Hawa ni watu wasijui kabila fulani, hawezi ingia kwa ofisi. Sisi hii ni ushuru yetu. Kila mtu hapa Kenya analipa ushuru na kila mtu wako na haki ya kufanya kwa serikali. Na tutahakikisha Mungu akikubali watu kama Saidimu wamerudi. Ngoja tutaona. Kwa sababu sisi tunataka kila mtu ajisikie yeye ni Mkenya. Wale ambaye hafai kwenda kwa siasa, I mean kwa serikali, wawache watu kama sisi tupige siasa. Sisi hatuna haja na serikali, sisi tutapiga tu siasa hapa nje kwa matanga namna hii. Lakini wale ambaye wanataka kufanya kazi kwa serikali wapewe nafasi, wapewe ruhusa ya kwenda kufanya kazi kwa serikali, kwa serikali. So mtu asiseme ya kwamba sasa ODM imemeshwa. ODM hawezi kumeshwa. Hakuna chama kubwa kushinda ODM hapa Kenya. Hii ingine yote ni kama kuku, ni vitu ndogo ndogo. Wamekuja nyuma yetu. Wamekuja nyuma yetu. Chama ambaye iko miaka 20 na kadhalika ni ODM, ama iko chama ingine? Hata hii ya wakina senata zimeanzwa tu juzi. Juzi. Kanu zi sasa imebaki na Laisula peke yake. Iko mtu ingine iko kani. Chama ni ODM. Chama ni ODM. Tumekubaliana watu ya Samburu zile, ama mimi nasema uongo. Lakini lazima watu yetu ya ODM pia wasa. Yule mtu ya ODM ambaye hako na ujuzi. Hako na ujuzi. Kama John Badi, mtu amesoma sana mambo ya hisabu, mambo ya finance. Kama yeye anataka kwenda kusaidia serikali, aende tu asaidie. Mtu kama Oparanya, mtu amesoma sana accountant, sijui nini, aende asaidie hawa. Kwa sababu wanahitaji ujuzi, si wanahitaji ujuzi. Waende asaidie hawa tu. Lakini sisi bado tuko hapa tunapima. Siasa iko namna hiyo. So sisi hatuna shida na mtu kwa sababu hatutaki nchi yetu pia ianguke. Tunataka nchi yetu iendelee vizuri. Sasa kwa sababu nchi kikwisha, nchi kianguka, sisi yote tutaanguka. Na baba hawezi kubali hiyo. Baba amesaidia nchi mara ngapi? 2007 mnajua yeye ndo alishinda uchaguzi, si alishinda? Wakati sasa wengine wakalete nyokonyoko akasema wacha mkae naye, tukae tu namna hii vile tulikaa mpaka 2013. 2017 ikakuwa namna hiyo. Uhuru akakuja akasema mzee tuongee kwa sababu hapa mbele naona giza. Akasema okay, wewe endelea tu. Inaonekana Kenya Kwanza pia waliona giza hapa mbele. Wakasema mzee iko wapi? Kuja uangalie hii maneno.
tuletee sisi watu wawili watatu ya kusaidia, lakini wewe endelea na mambo yako ODM. Si hiyo ndio maneno yuko? Waliona giza hapa mbele. Hatuwezi kubali inchi ikufe kwa giza. Lakini sisi bado tuko ODM. Hiyo ndio multi-party democracy. Hiyo ndio sera ya siasa. Senator, tumekubaliana? Ukileta kitu ya maana kwa bunge ambaye inasaidia wananchi, ambaye imeletwa na serikali, tutaunga mkono. Ukileta vitu nyevnyev ambaye huwezi kusaidia wananchi, tunaangusha. Hiyo ndio msimamo yetu. Kwa hiyo machache, sitaki kwenda zaidi ya hiyo. Hiyo ndio mpangilio, hiyo ndio njia tunafuata. Tukae pamoja, mimi nitaambia baba turudi hapa, nitakuja na yeye hapa Zamburu. Aje aongee na watu, asalimie watu yake, ashukuru yeye kwa ashukuru nyinyi kwa kupigia kura, na ile chochote itapitia ODM. Hatuwezi kusahau watu wa Zamburu. Mtaona tu. Hatuwezi kusahau kwa sababu nyinyi ni watu yetu. Watu yetu. Na senator na mbunge wataleta report vile mambo imeenda, kwa sababu hawa ndio tutakuwa nao Nairobi. Hatuwezi kusahau watu wetu, tutatembea pamoja mpaka tumalize hii safari. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asheta oleng kadumo dogli kilikuwa ya won kada albaya lang ejlere more loti ngambo na kai geroka jigi ndabai si polenye gilejlejenye talmare ipoki ongangele sepe kuredana atoku nairiki karinyogi dungoret paye esho yo utaroto